Ya, ne, nafikiria nyinyi wenyewe mmeshuhudia tukiweza kufungua container mwendo wa saa 12 kamili asubuhi, na hata polipoingia mlipata all the center managers all present, umeona security officers wote walikuwa present. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwamba tumeweza kuanza kwa utaratibu kulingana na mujibu wa ule mwongozo wa kwamba container ifunguliwe saa 12 leo asubuhi. Leo ile mitihani inafanyika ni miwili, kuna KPSEA ambayo ni wale wanafunzi wa darasa la 6 na vile vile wale wanafunzi wanaanza leo KCPE. Mtihani wa kidato cha 4 huo utaanza Ijumaa ijayo. Na kwa upande wa KPSEA tunatarajia wanafunzi 12,254 waweze kukalia mtihani kuanzia leo, ili yali kwa upande wa KCPE jumla ya watoto 13,304 vile vile wataanza kukalia mtihani leo. Hiyo ni kawaida kwa kila wakati tuko nao, nafikiria about one is doing from kutoka kwa jela.